Okay, karibu. Langu jina ni John Juma. Hapa kuna picha tumeproject hapa ambayo ina shows the picture of his key there and picha ya mdole amefanya hivi ndani ya funguo pale, then downward there is the word of distributor. Sometimes I know that I'm the key. I'm the key for empowering others to unlock their full potential by knowledge sharing, like this one, by teaching and also by providing services. And also this is especially for youth like me. And also I'm to live the legacy of resilience, growth and passion. And also I'm a distributor. I'm a distributor. I'm the one who rising the destiny of others, especially youth, so as to build their destiny, which is matumaini, which has hope. So I'm a distributor. That is my name. So for today, I'm going to have a knowledge share beyond education. Knowledge share beyond education. Nahitaji kushare na wewe na knowledge share beyond education. Utanielewa tu, endelea kuwa pamoja na mimi. As you see here, we have an umbrella ambayo tunaita mwavuli kwa Kiswahili, ambayo mwavuli yenyewe kazi yake kubwa ni kutukinga na mvua, lakini mimi nitakujaribu kuelezea vitu kadha wa kadha vichache tu kuhusiana na mwavuli. Unajua mwavuli unatusaidia sisi tusiwe na mvua. Ni safi kabisa kama unavyoelewa, na najua unaelewa hili. Kwa hiyo sio geni kwako kwamba mwavuli unatusaidia kipindi cha mvua, kutukinga na hiyo mvua. Lakini naomba nikukumbushe kitu kimoja. Licha ya kwamba mwavuli unatusaidia wakati wa mvua, lakini mwavuli hauna uwezo wa kufanya mvua isinyeshe. Yaani mwavuli utakusaidia wewe, lakini hiyo mvua kwa jirani itapiga. Hata kama mko jirani namna gani, ukiwa na mwavuli yeye hana, atanyeshewa tu. Ila mwavuli hauwezi kuzuia mvua isinyeshe. Elewa neno mwavuli, elewa neno mvua, alafu elewa neno isinyeshe, alafu tuendelee kwa pamoja. Kama unavyoona hapo kuna watu wawili, ambapo mmoja ameweka mwavuli juu, yaani amejikinga na mvua kwa kutumia mwavuli. Kama unavyoangalia kuna matone yanayodondoka kwake, lakini kuna huyo mwingine ambaye ameshika koba, alafu amevaa vizuri, lakini still bado ananyeshewa na hiyo mvua. Alafu ukiangalia hapo pembeni kuna huyo mtu anachungulia kama ni tende hivi, kama ni AC imekaa hivyo, kama ni bomba hivi, lakini anachungulia mbele, na kule mbele tunaona ni mwanga. Kama unavyoona hapo, huyo mmoja ameamua kutumia mwavuli kujikinga na mvua, lakini azose wako jirani sana, lakini huyu ikiwa amejikinga, huyu bado ananyeshewa na mvua. Kwa hiyo inamaanisha nini? Na status zao ziko sawa. Kwa hiyo inamaanisha nini? Kwamba hawa hapa, huyu ameamua kutumia mwavuli kujikinga na mvua, lakini huyu hajaamua kutumia huo mwavuli kwa ajili ya kujikinga na hiyo mvua, mpaka stili anaendelea kunyeshewa. Kwa hiyo matumizi ya mwavuli ni maamuzi yako. Alafu matumizi ya mwavuli hayawezi kuzuia mtu mwingine tofauti asinyeshewe na mvua. Na yule pale anachungulia, anaona mbele mwanga, ambapo sasa atakapoamua kutumia mwavuli, maana hatanyeshewa na mvua. Matumizi maishani. Tunasema tunajifunza. Kwenye maisha sisi ni watu wa kujifunza. Lakini ikiwa unajifunza na huamui kutumia kile ulichojifunza, tafsiri yake hakuna unachokielewa. Ila unajifunza ili usukume muda uende mbele, au ionekane na wewe ulienda shule ukasoma, au ilionekana na wewe ulienda sehemu fulani ukajifunza, lakini hujaamua kutumia kile kitu ulichojifunza kutengeneza maisha yako.
ikiwa hatutaamua kutumia kile ambacho tumejifunza kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya kubadilika, basi hakika ni kwamba hivi kutakuwa hamna maana ya kile tulichojifunza. Tutakuwa tuna vitu vingi tumevikariri kichwani, lakini kwenye maisha hatuvitumii. Anakuambia elimu ulionayo sasa haiwezi kukusaidia kufanikiwa au kuwa na maisha mazuri pasipo kuamua kuitumia. Kwa hiyo hakikisha kile ulichojifunza unakitumia maishani, hapo ndipo utaona matokeo. Safi kabisa. Kile ulichojifunza hakikisha unakitumia kwenye hayo maisha ili wewe uonekane ni wa pekee, kwa sababu sio muda wote tunajifunza kwa ajili ya kwenda kuwafundisha watu, ila tunajifunza kwa ajili ya kubadilika, kwa ajili ya kubadilisha maisha yetu. Waambie hata Biblia haijakaa mbali. Kitabu cha Petro, kwa wale wanaosoma Biblia watakuwa wanaelewa vizuri. Petro wa kwanza 3:15 anasema muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Tumaini ambalo liko ndani yako ni kile ulichojifunza, na kama kile ulichojifunza ndio tumaini lako, kwa nini usiishi katika hilo? Kwa hiyo wakati unajifunza jambo, jifunze kiasi kwamba wewe unahitaji badiliko kwenye maisha. So now it is your time to unfold and spread your umbrella, and you will never change your life and having value unless you use your potential to achieve your goals. Yani hivi sasa ni muda wa kunyosha mwavuli wako na kukunjua kwa ajili ya mafanikio yako. Na sasa kamwe hautabadilika, kamwe you will never change, kamwe hautabadilika. Kamwe hautabadilika kwenye maisha yako na kuwa na thamani, ila ni mpaka tu pale ambapo utaamua kutumia ujuzi wako ambao uko nao. Asante kwa kunisikiliza, na mimi nakwambia hivi 100% of your success depend to your effort. Weka effort, then you will be succeed. Karibu tena kwa Knowledge Share kipindi kijacho.